Ukiita mheshimiwa kama huyu anakuja ongea hapa. Kwa Afrika shida kwa nini hatuwezi kwenda direct kwa message? Tuseme kitu tumetuleta shida shida yetu. Hebu ita mzungu. Ita Johnson, ya? Mimi ni mzungu. Ukiita mheshimiwa angalia vile wazungu wanafanya. Tuseme hii ni wedding, sawa? Okay. Asikuwa MC kwa Kiingereza. Okay, now we can call Johnson for sending something and for here. Thank you very much. It's lovely to be in Dodoma. Wonderful people. God bless you. Amemaliza. Umeshimwa na tonani. Ita mabungi. Unajua kama anataka kufanya vitu vya ukweli. Wewe mheshimiwa kule mwakani jamani jina. Haya, sasa naomba nimlete mafundi. Yeah, wonderful people, God bless you. Ameketi. Sasa sisi wa Afrika tunajaribu ku save time, tuki waste time. Mimi kama mheshimiwa sitaongea mengi. Manake kama muda umeyoyoma. So mtadulia radhi, ndasema machache. Manake sitaongea sana. Tachukua muda kidogo. Ili harusi ya bele. Hata tukiangalia mvua ni kama kutanyesha. So mtanikubalia nisiongee sana. Niseme macho. Usema. Sema ni machache. Sema. Lazima introduce. Na kabla niongee itakuwa ni kukosa heshima sana. Nisipo nikiongea bila kumtambuliza bibi yao. Mama watoto amka wa hivi. Amka wasalimie, wapa kofi mama watoto. Na pia tuko na chairman, wana chairman mama wewe. Asante sana. Wapa kofi ya chairman tafadhali. Wapa kofi ya. But I was just appreciating you. You're doing a very good job. Nimeona wewe unafanya ma wedding, nini mazee. Tupige Buddha, wedding is very important, yeah? And also, when I do my wedding, we do the MC. Lakini pia ambia wa Afrika, wakue na wedding planners. We need to have, kama wazungu, wedding planners. Mtu ambaye anapanga harusi. Ushelewa? Hili siku ya harusi, bibi harusi, kiutumena asikue na pressure. Juliona wedding yako, wale, Afrika wale watu wanakuanga na pressure mingi sana. Ni bibi harusi na bwana harusi. Kwa harusi. Kushinda kila mtu. Juu awana wedding plan. Uliona kitu wena ameketi hapa. Chupe pilipili keti hapa. Keti. Umeketi ni harusi yako. Na every all the bad news zinakujia bwana harusi. Juu awana wedding plan. Umeketi hapa unaona mtu. Just kazi wake tu wanakujia tu namwambia. Wanasema hatujalipia ukumbi. Wanasema tufanye haraka. Tutalipa baadaye. Je, anasema anaenda. Apo ni. Ule bibi wako kitambo yuko amekuja. Atsua kwa yuko. Aende. Asante. Amani. Ni harusi yake. Alafu wale, nilianza harusi ya sister yangu. My sister is married to a German. I went to the wedding nilifurahi sana. Manake watu wanaongea vitu poa poa. Kuna mtu aliamka pilipili hata sijaje muona. Aliamka mzungu tu kule Germany Stuttgart. Kwa harusi ya dada yangu akamka akasema my name is Stuttgart. I've known Irene and the husband for 2 weeks. God bless you. Are you wonderful wonderful couple. I was one gift. Akatoa kifunguo ya gari. Anawajua? 2 weeks. Wedding ya Kiafrika, ile mistake unaweza fanya ni kupatia mjomba wako mlevi microphone.
Usijaribu. Mchomba mlevi ataribu harusi. Kwanza anakuja aseme na amelewa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Bwana nisikia. Yangu itakuwa machache. Alafu anaanza kwa huyu pilipili. Mimi babake anaanza kukuambia. Mimi nimeishi na yeye. Baka akaja akawa binadamu. Alikuwa nini kabla kuwa binadamu? Pilipili huyu akiwa shuleni kidato cha 4 alianguka mbaya. Nikamwambia endelea tu. Akaanguka tena. Akitaka kuoa alikuja kwangu akasema mjomba. Mjomba. Sina hela. Sikukuwa na pesa. Lakini na kusema hii tent hiyo chakula DJ. Bro, unafanya kazi poa sana na watu wa kofia yake tafadhali. Hapo huyu jamaa nilikutana naye Nairobi alikuja kunitafuta. Alipanda basi akakuja akatafuta chachi akaniambia siku moja nitakuita Tanzania. Watu wa kofia yake tafadhali. Asante sana, nashukuru sana kakama wazi. Asante sana. Na huyu ni wako ama wangu? Ni wetu sivyo. Kwa Tanzania ningependa niseme asante kwa support mnanipatia. Alafu pia kwa venye mnafanya vitu, sisi wa Kenya tunaiga sana muziki, politics. Sijui kama huku ni Chadema ama ni huku ni CCM. CCM. Magufuli. Magufuli. Ah, Dodola haula. Maana mimi nilikuwa Magufuli siku mbili tu. Tutawarudishia. Maana Magufuli ananyosha. Akikuja Kenya ataanza kazi airport. Akilanda tu Kenya hivi airport. Ha. Hizi ndege zioshwe bana. Wote hizi ndege bana alafu usikaushi. Magufuli. Tuwapatie wetu 2 weeks, tuwapatie wenyu 2 days. Bale, nimenotice kwa kila every African country. Ukiingia, leo umeingia airport, nikaona picha ya President Magufuli iko kwa kila ofisi. Hata Kenya ukikuja unapata picha ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amekaa hivi. Amekaa hivi kwa picha zake za ofisi. Amesmile. Magufuli amekaa hivi. Kagame wa Rwanda amefanya hivi. Nani enda Uganda na hii si utani. Mseme ni picha zake zote hizi. Siku ya gani? Kazi ambayo Magufuli anafanya na Watanzania mnafanya, tunapenda sana kuiga maanake mnafanya kazi. Yes. Mungu akifunguza kuzika. Sawa. Lakini mnafanya kazi poa. Airport. Wah! Nakwambia tunaiga, nakwambia mimi ni Mkenya tunaona ni movie zenu. Oh, anafa Mungu. Mungu movie salute. Mungu. Mpo sawa. Mungu mpo sawa. Hapo nimetoa kina Wema, kina Linwoya, sivyo? Mungu na ambulance kwa movie ya Waidi. Mke wako amechukua bullet juu yako, hutaona ameita ambulance. Anaongelesha mkewe mpaka kifo.